Said Hamis. Nimla. And now Clatus Chota. Chama Mpimia Chama. What a goal! Clatus Chota Chama. Anasema siwasiki. Nimechukua, nikaweka. Wa! Nyuki namna hii kwenye uwanja wa Mkapa. Nyuki namna hii kwenye siku kuu za uhuru. Clatus Chota Chama. Hatua tatu za dhahabu. Safiri Mkumbuka amesimama, sijui wapi utakwenda. Kaweka kubaya. Kubaya. Chama Clatus. Huyu ndiye shujaa wa Simba. Top flight player. Hana wasiwasi kabisa Chama. Ni kama hajafanya kitu. Na Msafiri Mkumbuka ni kama akijatokea kitu.